Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu waislamu, mimi ndugu yenu Shuaib Abdikarim. Leo nataka kuelezea kuwa Ramadhani yakuja inshallah siku karibu, na pia nataka niwaelezee kuwa Ramadhani Qur'ani ilifikishwa, na pia nataka niwajulishe kuwa mkuwe mnasoma Qur'ani kwa wingi siku ya Ramadhani, na pia mswali swala zenu tano kwa jamaa pia ni bora zaidi, na pia mpeane sadaka kwa wingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.